sababu mm. mwili unakuwa unajiandaa kwa ajili ya kutoa kitu fulani. Okay. Lakini ushauri ambao nataka kutoa, kuna dalili zingine za wazi kabisa. Ambazo hata mwanamke akisimama kwenye kioo, dalili ziko za wazi kabisa. Unaona hili titi limeanza kubadilika rangi, ngozi yake inaanza kuwa, tunasema kwa mfano ngozi zingine zinafikia zinakuwa kama inawamba hivi sio kama kama limao iko rafraf kuvilia naona, au kuna kidonda fulani ambacho hakiponi vizuri, au kauvimbe fulani ukipapasa hivi vile vya kawaida yani pona hiki uvimbe akiishi. Kwa kuna dalili zingine za wazi kabisa ambazo mwanamke akishaiona tu ni haraka sana kwenda kwa daktari ili akafanyiwe uchunguzi zaidi, na ikiwezekana kuchukuliwa kanyama kidogo na kupata tiba ya haraka, kwa sababu kama utawahi saratani ya matiti mwanamke anapona 100%. Tena hapo kwa kuongezea hapo daktari, maana kuna maswali mengi ambayo tulikuwa tumemaliza. Wanasema wanaume akinyonya haya matiti inasaidia kupunguza nanili hivyo kuchochea kupata saratani. Hebu sema hivi na hiyo ni imani tu. Inaweza kuwa ni imani tu kwamba ili tujue je wakina baba wanavyopenda kuyanyonya wanasaidia? Inasaidia hiyo hizo sio kweli. Imani ziko nyingi. Sasa muache. Hizo ni imani tu. Kwa sababu wanawake wameumbwa kupata watoto na kupata maziwa watoto wanyonye. Sasa, lakini haina shida yote kwa mwanaume akiye. Kunyonya haina shida yote. Okay, ni same tu ya starehe. Ni same tu ya starehe. Ila asinyonya wakati ana mtoto mchanga, si unaweza kana mnyonyea mtoto mchanga. Okay, sawa. Okay, haya. Kwa hiyo kwa swala la tofauti ya maziwa moja limekaa kidogo, limesimama lingine mara kidogo, hayo ni maumbile ya kawaida ili mradi kusiwe na hizi dalili ambazo nimezisema. Okay. No. Sawa. Swala la kingine ni swala la kupata mtoto. Ni swala pana sana. Ni swala pana sana. Sasa yeye anahitaji darasa kidogo. Na mimi mwenyewe nataka nikitoka pana batana ndio. Na sio kwamba lina, kwa sababu unajua wanawake ni kama wanakandamizwa zaidi. Ndio wanaosababisha kutokupata watoto. Wenyewe unafahamu kwa sababu wenyewe ndio wabeba mimba. Kweli. Na wenyewe ndio wanakuja kuonekana baadaye kwamba ana mimba. Mwanaume haonekani. Ni kweli. Lakini kwa takwimu za kawaida kabisa ni sawa sawa. Yaani ile idadi ya wanaume ambao wanaweza wasipate watoto na idadi ya wanawake ambao wanaweza wasipate watoto, mara nyingi ni takwimu ni sahihi, ni sawa sawa, ni 50-50. Ila sasa kwa wanaume, kwa sababu wanaume hawana ile dalili ya wazi kwamba wewe upati na kwenda kumhakiki kwamba huyu anapata au hapati, si rahisi. Utamhakiki vipi? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba linahitaji mjadala mrefu sana na kuzungumzia masuala ya kutokupata mtoto kwa mwanamke sasa, kwa sababu sisi madaktari wa kike. Ila kwa kutumia nafasi hii ambayo labda nikuaga naitafuta, ngoja nitumie nafasi. Sawa. Nilikuwa naitafuta labda nikifika kwenye redio siku moja niiseme. Naisema sana kliniki na imeshasaidia watu wengi. Ndio. Na itasaidia pia watu ambao wanawake watakokuwa wananisikiliza leo. Ndio. Waishike tafadhali. Ndio Daktari Bingwa, tunakusikiliza. Kwanza kwa tabia za wakina mama wengi, wanapomaliza tendo la ndoa wengi huwa wanaenda kunawa. Sasa unatafuta mtoto alafu unamaliza tendo la ndoa unaenda kunawa. Zinatakiwa chembe chembe zaidi ya milioni 20 na kuendelea. Sasa ukienda kuzinawa bafuni zinabaki ngapi? 500,000 au 200,000 au hata zinaisha zote. Na mbegu hizi zisafiri. Zinahitaji muda gani? Liukae hivi. Zinaanzia dakika 25 mpaka masaa mawili ili ziende kule. Sasa ukiwahi kabla ya dakika 5 kuisha huko bafuni, utabakiza nini? Hamna kitu. Tuko fast. Kwa hiyo yale mambo ya kwenye kicheni pate. Mwanamke mazingira, mwanamke usafi dada, mwanamke nini? Tuyaache. Ukimaliza tu nenda kajisafishe. Hiyo hutapata mtoto. La, kama huhitaji mtoto, fanya mwanamke mazingira kama unavyotaka. Jisafishe unavyotaka. Wengi huwa nawaambia tuchukue takwimu za kupata watoto za mijini na vijijini. Vijijini watu wanapata watoto. Kwa kweli? Kwa sababu gani? Wana maji ya kunawa wale?
anaenda kuchota maji kisimani kule, anaeta na ndoka moja, ayo maji ya nawe, ayo maji ya pikie, maji ayo anywe, asafishe na vitu vingine pale. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba takwimu za vijijini, wakina mama anaweza kuwa hawana shida sana, izipo lakini sio nyingi sana kama za mjini. Sasa mjini, hapa mjini, upendo msia, najua chumba chako kiko safe content. Yani ni bala, yani unakwambia je kona moja tu. Tukio lolo lizungumza limefanyika leo. Sasa utatafuta mtoto sana. Kwa sababu zile mbegu za kiume zinahitaji kusafiri kutoka pale zilipo zikakutane na yai la kike. Ushauri namba moja na usema huko kwamba mwanamke ukitaka kupata mtoto unapomaliza tendo la ndoa usiende bafuni kunawa, kwa sababu ya urahisi tu wa safe content na choo bafu ziko karibu. Dokta ngoja, hii sentence tumeipenda, hii sentence unairudia tena kwa umakini. Tunaomba irudie. Mimi ngoja kwanza upendo. Nasema hivi, leo dokta amekupeni kitchen party. Sasa hii ndio kitchen party. Sio zile mnadanganyana kule mnakosa watoto. Dokta nairudia tena. Narudia tena. Kama unataka kupata mtoto unapomaliza tendo la ndoa usiende bafuni kunawa, kwa sababu kwa muda ule, kwa muda ule ukae at least muda gani? Mpaka kesho. Upendo Msuya, sababu zinazotolewa tunauliza ni kwa nini mnaenda kunawa. Sababu moja, kinyaa. Unaona, sidhani kama sisi binadamu tulikana na kinyaa. Ya pili, wanasema kuna mwasho fulani. Ya tatu, kichefuchefu kinapanda paka huko. Huko sahihi. Kichefuchefu si kinakujaje, si sayansi yake hapa tuji vizuri. Sasa nasema kama unataka mtoto, hizo sababu hizo ziweke pembeni. I wish Kasiga angekuepo. Uje upate mtoto kwanza, uendelee na maisha mengine. Ushauri wa pili. Ushauri wa pili unaenda kwa mwanaume. Ndio. Wanaume sikilizeni kule. Mwanaume ukitaka kupata mtoto, pumzika wiki mbili. Hakuna dabodabo. Hamna mambo ya dabodabo. Leo, kesho, kesho kutu. Sababu. Wiki mbili. Katika mfumo wa kiume wa kutengeneza mbegu, unajua tofauti na mwanamke, wanawake wanaumbwa na mbegu zao. Toka nazaliwa, anakuwa na mbegu zake, idadi inafahamika. Kwa idadi za wanawake wengi labda zinaanza kati ya 250 mpaka 500. Mpaka anakuja kufikia uzee. Mpaka miaka 40 na kitu. Ukichukua mahesabu ya kawaida, mwanamke ambaye anazaa kwa miaka 30, si ndio? Kila mwaka moja anapoteza mayai 12. Ndiyo? Kila mwaka huu moja anapoteza mayai 12. Ukichukua miaka 30 kwamba ameanza kuzaa akiwa na miaka 15 mpaka miaka 45, ni miaka 30, si ndio? Sasa chukua ile 30 zidisha mara 12, utapata 360. Kwa hiyo katika kipindi hicho mpaka miaka 45, kama mwanamke alikuwa ameumbwa na mayai 360 atakuwa amemalizika. Dokta ngoja usinitie pressure bwana. Milo birthday yangu kishana 41 na natafuta mtoto. Mimi nitambatana na wewe mguu kwa mguu. Okay. Tuendelee. Sawa. Swali la tatu la bado sijawashauri wanaume. Bado hujashauri wanaume. Washauri wanaume, he? Wanaume sikizeni huko. Narudia tena kusema kwamba mwanamke anatakiwa, mwanaume anatakiwa pumzike wiki mbili. Anaweza kapumzika siku 5 kwa sababu katika sayansi mwanaume akienda mara moja tendo la ndoa mshindo mmoja, anapoteza uwezo wa mbegu kwa muda wa siku 4 mpaka 5 anakuwa hana mbegu. Kwa kama kila siku ina maana ukifanya leo kesho mbegu hakuna. Hamna kitu. Kesho kutwa unaendelea, hamna kitu. Wiki mbili zote za kuja hamna kitu. Kwa hiyo wiki ya pili inafika, yai linaachiliwa kwa mwanamke. Mbegu zimeshatumika, zilishaisha na hazitengenezeki tena kwa sababu sisi tuna kiwanda. Kiwanda chetu sisi kinategemea na matumizi. Kwa hiyo zikitumika leo zimeisha, kiwanda hiki kinatakiwa kipumzishwe, kina generate tena. Generate tena milioni 20 na kuendelea ambazo ndio zinatoka after 2 weeks. Oh, sasa tunajipumzisha after 2 weeks kwa sababu tupate sasa kiasi cha angalau. Okay. Kwa sababu nafikiri hakuna madhara ya kupumzika wiki mbili. Sasa hii issue ya mtu anaenda tatu bao tatu kwa siku moja au bao nne, inaenda inakuwaje? Kama moja tu inakuwa hivyo, akipiga bao tatu
Sasa pale upendo tofautisha vitu viwili. Na ambavyo viko tofauti kabisa. Mbegu za mwanaume zinatengenezwa kwenye kukwa zao. Si ndio? Ndio. Eh? Lakini mwanaume kuwa na uwezo ule wa kufanya hivyo vitu, ule unatokana na mfumo mzima wa mishipa ya fahamu, macho, mwili kwa sababu ukimwona mwanamke mzuri, amependeza na nini na labda mtu ana mke wake amemwona akiwa katika hali fulani, atabadilika mfumo hisia, mfumo mzima wa mwili una react. Sasa ule utafanya uume wake sasa uweze kuchangamka. Okay. Sasa hicho ni kitu tofauti. Kwa hiyo kitakachotoka pale si mbegu. Shakwele. Kwa kwamba wanaume after every 2 weeks angalau kwa ajili ya kutengeneza mbegu nyingine. Sasa swali pale naye ita huo ni ushauri kwa wanaume. Kuna swala mwisho tu ya wanaume. Kwa kuna swala wewe mwisho wa mtu wa mwisho hapo kwenye nani yako. Huyo aliuliza kuhusu saratani kwa sababu alisema mamake alikuwa ndio ile tu. Okay, sawa. Nafikiri saratani tumeshaizungumza. Tushazungumza. Wasikizaji wa barazani leo hii kwa kweli wamepata kitu cha darasa kubwa sana. Kitchen madam naita sio kitchen pa ndio hapa. Zile za kule MC wanadanganya watu mnaenda kubamba. Nakosa watoto sababu hiyo. Tumshukuru daktari kwa kweli, bidi tutafute siku nyingine appointment na yeye. Sawa. Hey. Bwana tunapumzika kwa ajili ya kuwasikiliza hapa wana michezo, taarifa mbalimbali za kimichezo. Tumekula mdao mwingi sana lakini kumbuka pia mwezi